tayari. Unajua mimi ni mwanaume. Mimi ni chuma ya zamani. Maybe umesikia. Na ile mambo yote tumepitia, yale tulipitia tukimsaidia Rais William Ruto akiwa na matatizo mengi, ilikuwa magumu sana. Na mimi nilivumilia mambo hiyo yote kwa sababu mimi nikiamua jambo nafanyanga mpaka mwisho. Yale ambayo tulipitia wakati huo, hasa mimi na familia yangu, ilikuwa magumu sana. Kwa hivyo kama Mungu amepanga pia katika hii kipindi cha Rais William Ruto, yes, akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, nipitie kwa makali hata kuliko ile nilipitia wakati ya Rais Uhuru Kenyatta, pia hiyo itakuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na mimi siwezi pingana naye. Tutangojea ile takuja, tuone vile takuja, vile taenda, uamuzi wao, kwa sababu hao ni wengi, wakiamua hivyo ndivyo wanataka, sisi nasema hewala, kwa sababu hakuna jia ingine. Na Mr. Deputy President, kumekuwa na sababu kadhaa, karibu sababu tano ama 5 grounds for the impeachment yenye tunasikia on the table in parliament kesho. Maybe umeweza kusikia those allegations and maybe mimi sijui kwa sababu sijaona hizo. Kama moja yeah, wanasema ati ulijaribu kupendua serikali ya President William Ruto kutumia mambo ya Gen Z demonstrations. Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo? Unajua ndugu yangu, wa Kenya ni watu werevu sana. Yes. Rais William Ruto yeye ndiye alituambia kila siku wajinga waliisha Kenya. Hakuna wajinga wamebaki Kenya. Rigathi Gachagua ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya chini ya President William Ruto. President William Ruto na mimi tulichaguliwa tiketi moja. Tuko presidency. Yeye akipinduliwa, mimi napinduliwa naye safari moja. Niseme ya kwamba Wakenya walikuwa hapa. Mambo ya jinsia hakuna mtu ajui. Ilikuwa huko Eldoret, ilikuwa huko Bomet, ilikuwa Kericho, ilikuwa Baringo, ilikuwa Nakuru, ilikuwa Turkana, ilikuwa 35 counties. Na hakuna mtu ajui ya kwamba mambo ya Gen Z ilikuwa ile inaitwa spontaneous. Yes. Ni wa Kenya na hasa vijana wetu walikuwa wamekasirika na ile mambo ya finance bill na gharama ya maisha. Na hiyo maneno ikajitokeza. Na kujaribu kuchukua lawama kuwekea mimi ni makosa, kwa sababu hiyo jama imepangwa, kwa sababu watu sana ya boda la ufa wanauliza, wananchi ya kawaida, kwa nini Rigiji anapigwa? Kwa nini anadhulumiwa? Yes. Sasa lazima sababu itafutwe ile naweza kasirisha wafuasi wangu katika boda la ufa. Na ile sababu imeonekana mzuri sana inaweza kasirisha wafuasi wangu katika boda la ufa ni kusemekana ati sisi tulihusika kwa mambo ya Gen Z. Gen Z ni watoto wetu, na mimi nilisema wasikizwe, na waliposikizwa mambo ikatulia. Na yale maneno ambayo walikuwa wamelete ni mambo ambaye pia hata sisi tulikuwa tunaona inastahili kusikizwa. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema tupatie Wakenya heshima. Kama huna sababu ingine ya kumuingilia naibu wa rais, kama iko shida ingine useme ni gani, lakini kujaribu kumwekelea maneno ya uongo na ni maneno ambaye ni ya kuhuzunisha sana, ya kwamba siku nilikuwa namsaidia Deputy President William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, nilikuwa mimi naekelewa mashtaka ya uongo nikimsaidia. Sasa tena imerudi Rais William Ruto akiwa kwa kiti, ati mimi tena niwekelewe maneno ya uongo ya kunihujumu mimi. Lakini mimi na muamini sana Mwenyezi Mungu, na mimi na mke wangu tunaomba sana na watoto wetu, na mambo ambaye iko ambaye inaendelea, ukweli wake utakuja kujulikana. Lakini mimi ningeomba kama itawezekana, kama Rigathi Gachagua atawekwa kwa msalaba, yes, asiwekwe na wabunge kutoka bonde la ufa, kwa sababu iko swali watu wa kwetu nyumbani wanauliza, watu ya Mount Kenya wananiuliza, wewe mtoto wetu ulisimama na Rais William Ruto akiwa katika shida mingi sana, yes, ukateswa, ukaumizwa, lakini ukakaa kidete na sisi ukatuzungumzia, na ukaongoza wabunge wengine kusimama na Rais William Ruto. Imekuwaje naibu wa speaker ameita mkutano kusema wewe lazima ufukuzwe uende nyumbani, na yeye mwenyewe atasimamia katika bunge na kuhakikisha umefukuzwa? Wananiambia watu ya nyumbani, kama lazima Rigathi Gachagua afukuzwe, si hao ndugu zetu na dada zetu walimtupale wangekaa kato? Kwa sababu siku walihitaji sisi
kabisa kulikuwa kimeumana, wako kwa matatizo, wako kwa shida, mtu yao wako chini. Yes. Sisi tulisimama na yeye na wabunge wetu wakati huo, hakuna alimtia alama Rais William Ruto. Wananchi wote wa Mount Kenya walisindikishwa na Uhuru Kenyatta wacha na William Ruto wakakataa. Sasa watu ya nyumbani wanauliza, hawa ndugu zetu na dada zetu tulitengeneza urafiki na hawa, ni mwaka miwili tu, mbona hao ndio wako kipao mbele? Mr. Deputy, ya kuumiza wewe umeongelea sana President William Ruto, sijui msimamo wake ni upi kwa hii mambo. Mimi na yeye kuhusu mambo ya Rais William Ruto, siku nilimuuliza hiyo maneno nilisikiza kwa umbali, alikanusha na akanihakikishia ya kwamba hawezi kubali maneno kama hayo. Lakini sasa ile kitu inashangaza ni ya kwamba wabunge wa Rift Valley ndio wako kipao mbele kuchukua ma signature kusema wanataka kunifukuza kwa kazi. Na watu wa Mount Kenya wanauliza, wewe mtoto wetu, ulituambia huku adikaniana chochote na Rais William Ruto kwa sababu unamuamini na unaamini watu yake. Imekuwaje Rais Uhuru Kenyatta alipatia nafasi mwaka tano wafanya kazi bila kusumbuliwa? Imekuwaje wewe mwaka mbili umeanza kupata matatizo? Lakini ile inawakera sana sana ni kwamba wabunge wa Rift Valley ndio wameshika shoka ya kunipasua kichwa. Je, unaona kuna msukumo from president? Mimi sijui sasa. Ni ile swali tu. Because na wameniambia niulize watu ya Rift Valley. Yes. Na swali watu wetu wanauliza ni hii. Wanasema ile tatokea ni sawa, sisi tutakubali kwa sababu sisi hatuna uwezo. Yes. Kiti yako ni kidogo, rais ndio wako na nguvu. Wabunge rais ndio wako na hawa. So watu wa nyumbani Mount Kenya wanasema basi kama ni hiyo, sisi ni wanyonge. Na asante na pia sisi hatuna chochote tunaweza kufanya. Lakini swali mimi nataka niulize jamii yetu ya Wakalenjin. Sisi tulimwamini President William Ruto. Mimi nilikubali kumuunga mkono na watu wetu bila kuandikania chochote kwa sababu sisi ni watu waaminifu sana na tunaamini wengine sana. Yes. Wale wengine walikuja kufanya na sisi, walikataa kumwamini Rais William Ruto. Waka demand lazima waandikanie. Musalia Mudavadi aliandikania mkataba na Rais William Ruto. Moses Wetangula aliandikania mkataba na Rais William Ruto. Amazon Kingi aliandikania mkataba na Rais William Ruto. Yes. Alfred Mutua aliandikania mkataba na Rais William Ruto. Mimi nilimwamini rais. Hakuna kitu chochote tuliandikania. Hata saa hiyo watu walikuwa wananisukuma tutengeneze chama ya kwetu ndio tukuje kama siku ya URP na TNA pamoja. Lakini mimi nikasema hapana. Huyu rais wetu ni Mkristo. Tuko naye kanisani. Yes. Bibi yake ni intercessor, bibi yangu ni pastor, huyu ni muungwana. Kwa hivyo mimi sioni haja tuandikanie chochote, tunaaminiana. Okay. Sasa watu wananiuliza, imekuwaje Rigathi Gachagua mtoto wetu? Wewe ulituambia umeamini rais, umeamini watu wake. Imekuwaje deputy speaker kutoka kwa rais nyumbani katika kaunti yake ametangaza hadharani ya kwamba ataunganisha wabunge wote wa Rift Valley na wengine wa Kenya, na kama deputy speaker aende asimamie na hakikishe ya kwamba umefukuzwa kwa kazi. Na sisi ndio tulikuchagua, na sisi hatujaona makosa yako. Sasa mimi tu kwa kuona kwangu, mimi ni mnyonge na mimi sina ushawishi mkubwa. Yes. Na mimi niko mkononi mwa wabunge na maseneta, vile wataamua mimi nitakubali tukiwa na watu wangu. Swali yangu ni hili. Sisi siku Rais Uhuru Kenyatta alitaka kumhujumu Rais William Ruto. Yes. Tuliangalia mambo ya jamii mbele. Mimi nikiongoza na nikaambia watu ya Mount Kenya, tukimsaliti huyu Rais William Ruto, tutaingia kwa historia kama watu ambao hawana shukrani. Na hapo mbele kama Uhuru amestaafu, miaka ijao, hii jamii yetu itaonekana kuwa si jamii ya ukweli na ni jamii ya kutumia watu vibaya. Asante. Na kwa hivyo mimi nikauliza watu ya Mount Kenya, tafadhalini, ile ahadi tuliweka na Rais William Ruto wacha tutimize, na ndio tulifanya tukaamuka tukampigia kura akakuwa rais. Asante. Swali watu wetu wanauliza,
jamii ya Wakalenjin. Mkimusaliti Rigathi Gachagua, mkuje pale bunge vile deputy speaker amesema, msache masiji ni cha mfukuse yeye. Siku ingine kama jamii, nani ataamini nyinyi kama mumesaliti ile jamii ambaye imeshika nyinyi mkono, imeshikilia nyinyi? Mumesaliti ile deputy president, alizunguka Kenya akafungwa, akanyanganywa mali yake, akaumizwa, akatendewa madhambi mbele ya bibi yake na watoto wake. Kama jamii, wabunge wenu ndio wataongoza kupeleka yeye nyumbani, kumweka kwa msalaba kama Yesu na kumfukuza. Hapo mbeleni William Ruto akimaliza miaka yake 10, siku ingine mkitaka mpangilio na watu wengine, yes, kuna watu wataketi chini kuamini nyinyi? Hilo ni swali mimi nataka niulize wananchi. Mimi ningetaka tu kuomba kama itawezekana, kama imeonekana na wabunge lazima Rigathi Gachagua afukuzwe, yes, wabunge ya Wakalenjin wakikaa kando, kwa sababu tulishika mtoto wao, tulimsaidia, mm-hmm, alikuwa na shida, alikuwa na matatizo. Mimi nilizunguka mikutano 395, nilikuja pale Mosop walikuwa wanataka kuchagua independent candidate, nikawaongelesha. Nikaenda pale Nandi Hills nikawaongelesha. Nikaenda Bomet walikuwa wanataka governor wa chama kingine, nikaongelesha hawa. Hii kazi yote watu wa nyumbani wananiuliza, hawa watu na ulitengeneza urafiki na hawa, imekuwaje wamekugeuka baada ya mwaka mbili? Hii makosa umefanya kubwa namna hii, hata kama umefanya hawezi samehewa ni gani? Sasa mimi niseme, mimi napenda watu wa bonde la ufa. Na mimi nashukuru sana kwa sababu wengi sana wamenipigia simu na wameniambia wananiombea na wako na mimi, na kama hao wangekuwa na uwezo, mm-hmm, mimi singesumbuliwa, lakini hawana uwezo. Kwa hivyo mimi hiyo maneno ya impeachment niachie hapo. Okay. Baba, niseme niseme sisi tuko tayari. Hiyo hoja impeachment. Okay. Deputy President, asante kwa clarify mambo ya agency na kuu. Pengine tu kabla sija kuuliza swali, kuna nataka uclarify wakati president akitoa press conference hapo State House, pia wewe ulitoa press conference after maybe wanao kule Mombasa, ulikuwa unafanya nini Mombasa? Mimi nilikuwa nimealikwa kikao cha walimu wote wa Kenya katika Mombasa, na mimi nilitoka hapa asubuhi mapema sana nikaenda Mombasa, nikafungua kongamano la walimu katika Kenya, na baadaye vile mambo ilikuwa naendelea, nikakuwa na pressure kubwa sana kutoka wa Kenya ya kwamba wangetaka kusikia maoni yangu na yale maneno ambayo yameendelea. Mm-hmm. Na ndio mimi nikaalika vyombo vya habari, naye rais akaalika. Yes. Na nikangoja rais amalize nisikie yale atasema. Ulikusha alika mapema? Mimi nilikuwa nimealika mapema kabla ya rais kualika. Okay. Rais alipoalika na nikaambiwa, nikasema ni sawa, kama rais atazungumzia yale ambayo iko kwa moyoni yangu. Mimi ni kiongozi pia, na pia mimi nilichaguliwa na Wakenya. Akiwazungumzia nitakanzo hiyo press conference. Asipoyazungumzia nitaendelea. Na nilitoa maoni yangu. Na maoni yangu ilikuwa ya kwamba hao watoto si wakora, ni watoto wa Kenya. Wasikizwe na wapewe nafasi, wasikizwe. Nikatoa maoni yangu ya kwamba tumefika hapo kwa sababu hatusikizi wa Kenya, na wa Kenya ni mzuri tuwasikize. Kwa sababu unajua ukiwa kiongozi kunafika wakati wale watu ambao wamekuchagua na wako na kutegemea wanataka kusikia sauti yako. Na ndio nilitoa sauti yangu siku hiyo. Okay. Na nikapendekeza ile mimi naona inafaa. Inafaa. Okay. Ndio Kenya ikae na jia ambaye ina. So ulikuwa unajaribu kutuliza moto? Nilikuwa najaribu kutuliza. So kwa sababu kuuliza hivyo naibu rais ni kwamba watu walikuwa na allegation, najua hata pia ulisikia kwamba ulieni Mombasa ungoje ili waapishwe. Hiyo ni waapishwe na nani? Waapishwe yule. Sasa mimi Mombasa nilikuwa katika makao ya deputy president. Yeah. Sasa makao ya deputy president utaapishwa na nani? Mm-hmm. Alezi nijiapishwe kama ile Raila alifanya? Hiyo ni mambo ya ujinga na upusi. Mm-hmm. Na ni mambo ambayo haina miguu, na hiyo ni kukosea wa Kenya heshima. Mm-hmm. Mimi niliongea mchana, sikuongea usiku.
sikuwa na wakili, sikuwa na yote, nilikuwa hapo mimi peke yangu. Mm-hmm. Na nitoa maoni yangu na nikamaliza. Na mimi unajua ni mtu ya kusema ukweli. Unajua ndugu yangu, mimi niko na miaka 59. Na nataka Wakenya wanizoe. Na kila kiongozi anizoe. Mimi ni mtu ya ukweli. Mm-hmm. Na hakuna siku nitakosa kusema ukweli. Niliita hiyo press conference niseme ukweli. Mm-hmm. Na moyo wangu initoke. Asante. Na vile nilipendekeza, mm-hmm, rais alikubali. Mm-hmm. Na akakutana na hiyo watoto ya Gen Z, mm-hmm, katika X-Space. Na mambo ikaanza, ikaanza kutembea. Lafuni pia mwenzako naibu wa rais, wale ambao nilikuwa nataka nikuulize, nilikuwa nataka ni unyoroshe tu hiyo mambo ya hiyo press conference. Katika allegation ambayo ya impeachment, kuna wanasema kwamba katika muda wa miaka mbili umetajirika bilioni 5, umekuwa na faida ya bilioni 5 kwa katika utajiri wako, na mshahara ambao unapata ni mdogo sana. Kukakuwa na allegation kwamba katika mambo ya kuna contractor ambao wako kule coast, hiyo maeneo ya pwani, ulidivert njia iende katika hoteli yako ambayo ni among the ground ambao iko katika hiyo impeachment. Sitaki niingilie hiyo ground kwa sababu sijaziona. Yes. Lakini ukweli ni kwamba Wakenya wanajua nikija kwa hii ofisi si kwa maskini. Utajiri wangu ilikuwa imeandikwa magazeti kila siku, kama nakumbuka. Sijui kama unakumbuka. Ilikuwa kwa vyombo vya habari kila siku. Mwaka wa 2019 nilikuwa nimeandikwa niko na 12.4 billion. Mwaka 2022 nikaandikwa niko na 7.4 billion. Hata ile mashitaka nilipelekwa kotini ni hiyo mabilioni nilikuwa naye. Mimi sikuja kwa hii ofisi nikiwa maskini. Nilikuja ofisi nikiwa na mali yangu. Na mimi hakuna mali nimetafuta kwa serikali, na sina haja na mali yoyote kwa sababu mimi watoto wangu ni watu wazima, wako kwa mambo yao. Bibi yangu ni pastor, matumizi yake ni kidogo. Mimi mwenyewe niko hapa, niko na mshahara. Mimi hakuna pesa natafuta kwa hii serikali. Lakini mimi nikiingia kwa ofisi nilikuwa na mali yangu. Na hakuna Mkenya hajui Rigathi Gachagua alikuwa na mali. Hata mambo ya mali yangu yote iko kwa record kotini. Ukiangalia ile magazeti iko, likuwa naandikwa headline, ako na pesa hii, ako na hapa 1.2 billion, ako na hapa, ako na hapa. Lakini tukiona allegations tutaweza kujibu. Lakini mimi sihusiki kwa mambo ya ufisadi. Mimi nilikuwa kwa biashara, na biashara zangu zote nilipopata hii kazi nikawachia watoto yangu, wanaendelea na wataendelea. Na si kusema ati kwa sababu mimi ni naibu wa rais ni makosa watoto yangu kufanya biashara, ama wakitaka kununua hoteli wakose kununua. Hawa watoto yangu wamechukua loan, kila record iko, wamenunua hoteli, wameandika watu. Watu wamefurahi sana Nyeri kwa sababu hii hoteli ilifungwa. Na sisi tukiwa watu ya nyumbani tunaona haya, tukiwa na wageni hawana pahali ya kulala. Tangu hiyo hoteli moja wali na hata sikununua, ni kulisi. Si hata kununua, wamelisi hiyo hoteli kwa KWS, hiyo inaitwa Treetop. Unajua watu wanaongea mambo hajui, hii maneno inaitwa hearsay. You know, ati imenunuliwa sijui, ni leasing. Hii hoteli ya bana ya mtu ni ya KWS, imekuwa list. Na tangu ifunguliwe watu 54 wanafanya kazi. Watu wanauza mboga, watu wanauza carrot. Utalii umeanza kufuma katika section, katika area hiyo. Sisi tunatafuta wawekezaji kutoka ngambo. Mimi kazi moja nimepewa na rais ni kuongea na wawekezaji kulete mali Kenya. Kama sisi tunatafuta wazungu wakuja wa invest hapa, watoto wetu wakiinvest hapa Kenya, iko makosa gani? Kusema mimi ni deputy president, si kusema tu watoto wangu hawezi fanya biashara, hawezi kuwa wakulima, hawezi nunua hoteli, wataendelea. Bora hakuna kitu ya mtu ameiba. Tunangoja tuone evidence kama kuna pahali wameiba, kama kuna pahali wamefanya contract ya serikali. Watoto wangu niliwaambia, msifanye biashara na serikali. Nyinyi mfanye na private sector. Na ndio wanafanya. Wanafanya kazi ya ukulima, wanafanya kazi ya hoteli, wanafanya kazi ya real estate, lakini watoto wangu hawafanyi kazi na serikali. Na kama mtu ataleta evidence aseme Ministry of Transport ama ya barabara imelipa mtoto ya Gachagua pesa fulani, waende walete. Na hakuna kitu kama hiyo. Hii tu ni watu tu kujaribu kujitafutia makosa, kwa sababu labda kuna watu wamekaa pahali wameamua sitakiwi nimalize kipindi changu kama deputy president. Lakini kwa sababu hiyo maneno haijakuja, ni hiasi, tunaiona kwa magazeti. Sitaki nizungumzie, mimi nasoma tu, nacheka. Nacheka. Ati hoteli sijui ati 3 billion wapi? Lease. Umeenda umekoboa hoteli ya mwenyewe, ati umenunua 3 billion. Unajua sasa, unajua hii watu nafikiri wako very desperate ya kunipaka matope wakijaribu kunitoa kwa kazi. Lakini they will be shocked wakati ikifika. Wacha tungoje, kama impeachment tuliambiwa itakuja kesho, tunangoja. Mawakili wetu wako tayari. Wacha walete grounds, tusaangalia, tutajibu.
Lakini unajua wengine wanajaribu, nimeona wengine wananisindikisha, oh sasa wabunge 300 wamesign, sasa wewe you are die cast, si ujiuzuru wewe na nyumbani. Sasa mimi nijiuzuru hii kazi mimi sikujipea. Wewe kazi hujajipea unaweza toka. Na mimi hakuna makosa nimefanya. Mimi niko sawa. Kama kuna mtu anafikiria ataniuzia uoga ati nijiuzuru, asahau. Kama ni kunifukuzwa, wacha nifukuzwe. Na watu wote wanangoja wabunge wale wanafukuze. Wanangoja sana. Hiyo ndio wanangojea. Hiyo ndio wanangojea. Hata hii ya mlima wetu wakinifukuza, hiyo ni sawa, watu wetu watadili naye. Ile tu wanangojea ni wabunge wa Rift Valley. Naibu wa rais, ni kurudisha nyuma kidogo uhusiano wako na president. Wakati mlichukua usukani, kuna ile zakati order president aliweka akielezea kazi yako kama naibu wa rais. Kabisa. Haijawahi fanyika kwa muda mrefu. Ndio. Kuna uwezekano kwamba labda kuna mahali hujafanya kwa kazi yako kama naibu wa rais, ndiposa imeleta tofauti kati yako na president. Wao rais ni open, hajaniita hata siku moja kunieleza kuna pahali ambaye kazi imeharibika. Kazi ile nimepewa mimi nakuwa chairman wa baraza, kamati ya baraza la mawaziri. Tangu tuchukua ushukani nimesimamia mikutano 33 na tumefanya agenda 335 na tumepeleka yote kwa rais, na rais kila wakati anashukuru kamati yangu ya cabinet kwa kazi ambayo tunafanya. Mambo ya kusimamia ugatuzi, nimeleta uhusiano wa kipekee kati ya serikali kuu na maserikali ya ugatuzi. Hujasikia ile kelele ilikuweko wakati ya serikali ile iliyopita kati ya magavana na serikali kuu? Ni kazi mimi nafanya. Iko kazi nimepewa ya kukaa na marafiki zetu wa kigeni kuangalia zile donor funds ambaye zimekwama na kukuamua pahali imekwama. Hiyo kazi nimefanya, nimemaliza. Nimepewa na rais kazi ya kusimamia constitutional commissions na independent offices. Kulikuwa na shida ya Inspector General of Police na Police Service Commission, nikatatua. Kulikuwa na shida ya Teacher Service Commission na Minister of Education, nikatatua. Nimefanya mikutano mingi na Chief Justice na Attorney General, tunaendelea. Iko kazi nimepatiwa na rais, mambo ya kiangazi. Nilihakikisha kwamba hakuna mtu amekufa Kenya. Mambo ya El Nino nilisimamia. Mambo ya flash floods nilisimamia. Rais amenituma ngambo, nimeenda, nimerudi, nimeleta report. Rais amenipatia kazi ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa, nimefanya. Rais amenipatia kazi ya kupigana na pombe na mihadarati, nimefanya. Mimi hakuna pahali. Mimi si perfect. Lakini ile kazi rais amenipatia kwa uwezo wangu nimejaribu kufanya. Kama iko makosa kwa hiyo kazi alinipatia, hajanieleza, na akinieleza nitarekebisha, kwa sababu mimi si malaika. Labda akiona kuna pahali sijafanya vile natakikana, sijafikisha ile kiwango ambayo inatakikana, ni sawa sawa, atanieleza. Lakini as we speak today, hakuna siku amenikosoa kuniambia hapa hujafanya hii, hujafanya hii. Na kama itafika siku aniambie, anieleze hapa bado hapa, hapa bado hapa, nitarekebisha. Na mnazungumza na president, na kama kumekuwa na shida, je, umejaribu kuzungumza na yeye? Kwa sababu kuna wakati ulisema you don't access state of diary because hauwezi elewa. Hiyo ni maneno ya juzi, kama tangu tutoke Kisumu ndio kumekuwa na hiyo shida, na sielewi kwa sababu kuna mtu amenieleza. Nilisema kwa ile group ya diary ya rais niliondolewa, kwa hivyo sina access ya kujua pahali yako anaenda wapi. Sijapatiwa sababu ya kuondolewa na sijauliza, kwa sababu unajua hiyo group si mimi nitengeneza. Najua mimi ni mtu mwaminifu, mimi ni deputy president, ni assistant wa president, so sibishani na rais. Ikionekana sitakani niguwe kwa hiyo group, mimi natosheka, siwezi bishana sana, kwa sababu pahali huku jiweka, kwa sababu si mimi nilijiweka, niliwekwa kwa hiyo group. Na siku niliwekwa sikuulizwa, siku nimetolewa sikuulizwa, so hakuna haja mimi niulize. Lakini nikaona ni mzuri nijulisha wa Kenya, kwa sababu nilikuwa nimeona mabloggers hapo State House wameanza kujaribu kulete hadithi ati ya kwamba mimi nimesusuia kazi, siendi kazi ya rais. Lakini nikaona ni mzuri nijulisha wa Kenya kwa nini mimi sionekani pale. Kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli, kama ningekuwa ni ile watu ya kuficha ficha maneno ningeficha. Nikasema mimi hapana, iko pale, lakini mimi siwezi uliza. Kama kutakuwa na sababu, ikionekana nielezwe, nitaelezwa. Ikionekana nisielezwe, pia sina shida.
Lakini ya mwisho tu naibu wa rais ni kwamba baadhi ya hao wabunge wanakosoa kwamba umefanya siasa ya ukabila, na wakasema kwamba wewe umekaa sana kwenye mlima wa Kenya, utoki hiyo eneo sana, na siasa yako ikawa centralized sana huko, na wakasema hiyo ndio sababu wakaona kwamba wewe ni mwanasiasa ambao umeegemea upande mmoja, ilali wewe ni naibu wa rais wa Kenya mzima. Siku nilikuwa natafutia Rais William kura, siku anatoka hapa kwa mlima, nilikuwa na keti hapo nikisanya hizo kura, na hakuna mtu alikuwa analalamika. Nasikia nilikuwa natoka mlima na kuja bonde, natoka mlima na kuja bonde, hakuna mtu alikuwa analalamika. Mimi nimetembea Kenya, si mnasema nilikuwa Mombasa, hii hapa na mlima. Mimi nilikuwa Wajia, hii hapa na mlima. Nilikuwa Garissa, hii hapa na mlima. Nilikuwa Mount Elgon, Nandi nimekuja karibu mara 10, Eldoret nimekuja karibu mara 6, Kericho nimekuja mara 4, tea conference, conference ya chai tulikuwa na nyinyi, niliweka Kericho. Mlima iko majani chai, muona siku weka mlima. Unajua kikwetu iko same, sijui kama kikwa kale iko nasema. Fisi akitaka kula mtoto yake anaanza kusema ananuka kama mbuzi. Sijui kama iko. Fisi akitaka kula mtoto yake anaanza kusema ananuka kama mbuzi. Hii mikutano nafanya ya cabinet. Kwani mimi nafanya na Kikuyu? Hii ni cabinet ya Kenya. Mambo tunapanga ya Kenya. Hii kazi nimefanya ya pombe na drugs, nimeenda mpaka pwani. Hii hapana mlima Kenya. Mimi nimetembea kila pahali. Na hata Rift Valley nimepanga kuja mara mingi, hapo mwishowe inakuwa postponed. Nilipanga kuja Baringo pale ya Damaravini, niende mpaka Kaparatojo, nikuje Kaparanet, nikapanga na wabunge. Baadaye nikaambiwa start down, watu wengine waende. Sasa mimi nitajilazimisha kutembea Baringo. Iko siku nimekuja Bomet, nimeitwa hapo na Governor Barchok katika Deliverance Church. Wabunge tumepangana tukutane hapo. Sijui nani amepigia simu, nimefika pale hakuna mjumbe hata mmoja. Iko siku nyingine nimepanga kuja Bomet asubuhi, dere hakuna. Nimepanga tena kuja, dere hakuna. Sasa mimi juzi nilikuwa nimekuja Lesos kufungua TTI, nimealikwa na Mheshimiwa Kituru pale Nandi. Nilikuwa nakuja last Friday, nikirudi kutoka safari naambiwa imekuwa cancelled. Sasa mimi nauliza ndugu yangu, kama mimi napanga safari ya kuja bonde la Ufa na haiwezekani kwa sababu ambayo sielewi, sasa mimi nitafanya nini? Hii mlima ndio pahali sasa, hiyo sihitaji kualikwa na mtu yeyote hapo ni nyumbani. Sasa wewe ukikosa pahali ya kwenda si unaenda nyumbani? Your Excellency, wewe ukikosa pahali ya kwenda si unaenda nyumbani? So mimi ni Mkenya na mimi napenda Wakenya wote, na nimefanya kazi mingi sana. Nimetembea Kisii, nimetembea kila pahali, na mimi naendelea kutembea. Na haiwezi kuwa siku nilikuwa ati nimeambiwa wengine wanasema ati mimi naongea Kikuyu. Siku nilikuwa naombea Rais William Ruto kura tukiwa na yeye kwa gari, nilikuwa naongea Kikuyu huo, kwa sababu lazima uongeleshe watu ile lugha ambayo wanaelewa, kwa sababu communication is not what you say but being understood. Yes, siku nilikuwa namuombea kura na kumtetea na kusema anafaa, nilikuwa naongeleshe watu Kikuyu. Hakuna mtu alikuwa analalamika, bora sasa hivi wanalalamika. Your Excellency, kama ilikuwa mzuri wakati hiyo, bora sasa hivi imekuwa ni mbaya. Your Excellency, kuna swali tu nataka kukuuliza kuhusu mambo ya broad based government. Najua hapa mbeleni uliweza kuongea kabisa na kwa kinagobaga kwamba umeweka mtego State House, na hakuna mtu atapita hapa, na kila siku uko na macho yako kuhakikisha kwamba hakuna mtu amekuja kuharibu kazi yenu ama mpangilia kazi ambayo serikali imeweka pamoja na Rais William Ruto. Lakini vile tunavyojua saa hii ODM na timu kubwa imeingia serikalini. Yes. Mitego yako ilifanyika namna gani? Walipenyoka namna gani mpaka hadi wakafika State House? Ya pili ni kwamba kulikuwa na wakati uliweza kushtumu director wa intelligence Nurdin Haji, na najua kwamba uko na ama unakaa katika kikao cha security or security council, unapata information intelligence kuhusu mambo yanaendelea kwa nchi. Unaona hiyo mambo ya kushtumu the director of intelligence iliweza kukuweka in bad light? Mambo mawili broad based.
historia ya mambo ya kuleta Raila kwa serikali unaijua. Sisi 2018 mwezi ya tatu, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alilete Raila katika serikali yake. Rais William Ruto alikuwa deputy president akapinga, na sisi akatuambia na akatuconvince ya kwamba Raila si mtu mzuri na amekuja kuharibu serikali yetu, na rais akazunguka mlimani na akaeleza watu wa mlima ya kwamba huyu Raila amekuja ndio ameharibu uhusiano yake na Uhuru Kenyatta na ameharibu serikali na ni mtu mbaya, na sisi tukakubali. Na kwa hivyo tukasema Rais Uhuru Kenyatta akatuambia tuchague Raila Odinga. Sisi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, tukamwamini William Ruto, tukamwambia Uhuru Kenyatta, bana wewe umekosea, mambo ya Raila hatutaki. Huyu mtoto wa Sugoi ambaye ameokoka ni mtu ya kanisa, ndio tunaamini maneno yake, Raila ni mtu mbaya, na kwa hivyo sisi hatutaki Raila, tunataka William Ruto. Sisi tukangangana, tukakataa Raila, tukapatia William Ruto 87% ya kura zetu. Raila akapata 13%. Tulipoingia kwa serikali, tukasema mimi na rais, hakuna siku tutakubali huyu Raila akuja katika serikali yetu kwa sababu ataharibu vile aliharibu serikali ya Uhuru Kenyatta. Siku wameanza maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa, mimi ndio nilisaidia rais, na unakumbuka, kupigana na hao watu ya ODM na watu ya maandamano, na ndio nikasema hii maandamano tunaona kama ni njama, Raila anataka kuingia serikali kwa nguvu. Mimi tukikubaliana na rais, nikasema hii state house hatutakubali rais Raila afanye nini aingie, na mimi nikiwa mtu ya rais ya mkono, nitaweka mitego kila pahali kuhakikisha hafanyi nini haingii, na nikatoa hiyo hakikisho kwa watu ya Kenya. Lakini mimi ni mtu amesoma, na mimi ni mzee kidogo, na nimekuweko katika hii siasa kwa miaka mingi. Mimi kwa serikali ya Kenya, kwa serikali ya Mungu wake, nimekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, nimekuwa kwa hii serikali ya Ruto. Nikaanza kuona dalili ya kwamba rais na Raila wameanza kuongea. Rais William Ruto ni mkubwa yangu, mimi siwezi bishana na yeye, na siwezi pinga ile anataka kufanya. Nilipoanza kuona wameanza kuongea, nikarudi nyuma kidogo, na kama nilidiscover kuna mahali ilifika, nikawacha kupinga Raila. Sijui kama uli notice, nikawacha kutoa makobora ile nilikuwa natoa, kwa sababu mimi ni mtu ya mkono ya Rais William Ruto. Wewe ukiona bosi yako yule mtu anapiga wameanza kuongea, utapigana na yeye kufanya nini? Baadaye alikuita akakuongelesha, akakwambia tumeanza kuongea na mzee. Bana haja niambia, mimi naona tu, naona tu, naona. Siku nimeona hao pale na Museveni na ng'ombe wa picha msituni huko, na mimi nilikuwa nimemsindikiza rais kwa yapo, na hapo kuambia naenda Uganda. Lakini si mimi mtu mwerevu. Saidi nilimuona pale na Raila na Museveni na yeye wakiongea, nikaenda pale state house, ile mitego yote nikatoa, kwa sababu hizo hakuna haja hiyo nyumba pana yangu. Unajua mimi nilikuwa nafanya kazi ya kujituma. Unasikia? Nilipoona wanaongea na ninaona wanaelewana, mimi nikasema mimi ni mtu mwerefu. Kikwetu kuna msemo wanasemanga, kuna mambo ingine hutakiwi kuambiwa, unajijazia. Unajijazia tu. Hawati lazima unajijazia. Nikajijazia kwa sababu mimi si mtu mjinga vile watu wanafikiria, na vile nilijijazia imekuja kuwa mafanikio. So nikajua hapa bosi yangu na yule wameelewa, wamekubaliana. Mimi nikasema mimi sikuwa na shida, mimi nilikuwa na kinga bosi yangu. Kama yeye mwenyewe amekubali hii mzee hapana mbaya, niko sawa. Kutoka hapo najua nilifanya nini. Nilirudi nikaketi chini nikajiuliza, sisi
watu ya mlima wakiongozwa na mimi tulipiga Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kuleta Raila. Nasema Raila ni mbaya, wacha tuende kwa William Ruto. William Ruto huyu president ambaye tulisema ndio mzuri atabaki Raila, amechukua Raila. Amechukua Raila, sasa wameelewana naye. Sisi tuliuliza nini mtoto wetu Uhuru Kenyatta? Mimi kaenda nikaomba msamaha kwa Uhuru Kenyatta kwa sababu nikasema tulikukosea mtoto wetu. Tulikupiga bure kwa sababu wewe ulikuwa unasema Raila ni mtu mzuri. Yule tulikuwa tunasema ni mzuri, si Raila mzuri. Amesema hata Raila ni mzuri. Sasa marais wawili wamesema huyu ni mtu mzuri. So sisi nikaambia watu yangu, sitaki kusikia mtu anaingilia Uhuru Kenyatta tena. Tukaomba msamaha, tukasema tulikosea Uhuru kwa sababu alikuwa ametuambia Raila ni mtu mzuri, William Ruto ametuambia ni mtu mzuri. Sisi sote tukakubaliana Raila ni mtu mzuri. Hivi sasa Uhuru Kenyatta former president alisema, rais aliponiita akasema nimeona huyu Raila na watu yake tuwalete kwa serikali ndio tulete kila mtu pamoja, mimi nikakubali kwa sababu sasa Uhuru Kenyatta alisema ni mtu mzuri, William Ruto amesema ni mtu mzuri, amesema tumulete ndani. Sasa mimi ningepinga ya nini? Hata mimi hata kama ningepinga na rais amue atamulete, mimi sina uwezo wa kumkataza. Basi uhusiano wako na former president Uhuru Kenyatta sasa hivi iko mzuri? Iko mzuri. Anasemaje sasa hivi kuhusu mambo yake? Unajua sasa hiyo ni maneno yetu ya nyumbani sasa. Sasa unajua yeye ni mzee ameretire, ni kiongozi wetu ya mlima. Sasa huyo sasa hatusumbui na maneno mengi, hatumsumbui na maneno mengi. Lakini sisi tulisema hiyo maneno imefika mwisho. Kwa sababu tulikuwa tunakosania huyu Raila Odinga. Sasa huyu Raila Odinga amesemekana ni mzuri na kila mtu. Sasa si vita imeisha. So uhusiano wake na rais wa sasa hivi William Ruto iko namna gani kati ya Uhuru Kenyatta? Mimi hiyo mambo ya rais huwezi uniuliza mimi, hata kama najua siwezi kukuambia kwa sababu siwezi ongelelea mkubwa wangu. Ukiuliza mimi uhusiano yangu ni mzuri. Uhusiano ya hivi unaweza kuniuliza maswali mimi mwenyewe. So hapo kwa ile story ya intelligence ya mimi nilitoa maoni yangu na sitaki kuongea juu yake. Unajua mimi ni Mkenya. Mimi ni kiongozi na niko huru kutoa maoni yangu vile naona mtu anafanya kazi yeyote. Waziri fulani niseme mimi nikiangalia kazi yake haifai, haitoshi, na kikatiba nimekubaliwa kwa sababu mimi ni Mkenya na niko na hizo rights ya kuwa na opinion of the performance of any public officer, and I can give an opinion what I think. It doesn't have to be accepted, it doesn't have to be right, but I have an opinion. Na mimi ni mtu pia experienced kuwa kwa serikali for a long time, so niko na ujuzi ya kuangalia vile mtu anatekeleza kazi yake na kutoa maoni yake. So uhusiano yako sasa umeshakubaliana na sina shida, there was nothing personal. Nitoa maoni vile mimi naona, akarekebisha mali inahitajika, maisha yakaendelea. Naona si mbaya sana. Naona si mbaya sana. Sawa. Huenda shida ni nini? Sababu ukweli ni kwamba yes, rais alinipatia jukumu yes la kuleta mabadiliko katika sekta ya majani chai, kahawa na maziwa. Na ukikumbuka nilifanya kongamano pale Kericho, tea conferences kutatu, tukiangazia yale tutafanya ndio tuweze kufanya marekebisho. Na shida moja tumetatua ilikuwa ya kwamba ile tea bill, ile tea act ya Senator Cheriot ilikuwa imekwama pale kotini kwa sababu kuna watu walikuwa wameenda wamepinga utekelezaji yake. Mimi nimeweza kufanya juhudi kubwa sana na kuwaita wale wote ambao walikuwa wameenda kotini kukubaliana hao waondoe hiyo makesi, na wameondoa, na kwa hivyo kutakuwa na marekebisho. Tuko na quality ya chai pale Mombasa auction. Na quality ya chai inakuwa determined na mambo mawili, mchanga na vile inachunwa. Quality ya chai ya pale Bonde la Ufa kwa wakati huu iko chini kiasi fulani.
na ndio majani chai ya kutoka area hiyo ilikuwa imekwama Mombasa. Nijena kuna kumwa issue tena ya makatel hapo, hadi sasa hivi mshakamilisha? Wacha nikumalizie. Pale Mombasa kulikuwa kumewekwa reserve price ya majani chai. Yes. Lakini ile bei iliwekwa, ile majani ilitoka Western Region. Quality yake ikakosa kufikia ile bei ambayo ilikuwa imewekwa. Sasa tumeenda pale tumetoa hiyo reserve price, hiyo majani chai imeanza kusonga. Suluhisho la kudumu. One, iko hawking mingi sana inafanyika pale katika Western Region. Ni miaka miwili sasa ambayo inaharibu quality ya chai. Kuna watu wanaenda wanachukua majani chai katika kila shamba, wanakuja wanalete factory ambayo inakuja ina downgrade ile quality ya chai. Na hiyo tumeagiza maafisa wetu wa utawala wanasaidiana na polisi na sile KTDA factories kuhakikisha ya kwamba mambo ya hawking imeangaliwa. Number two, tunaendelea kuhimiza mafactory zote, sio Western Region hata Eastern, tukubaliane ya kwamba ni wakati ya kutoka ile mtambo wa CTC tuende ile inaitwa Orthodox Tea. Orthodox Tea bei yake iko dola moja juu zaidi ya ile majani chai ya kawaida. Na ndio sisi tumependekeza katika serikali kuu, katika serikali za ugatuzi na KTDA factory, tukishikana tuchangie, tujaribu kupindua hiyo mitambo ya kuprocess chai, tuweke ya Orthodox Tea kwa sababu soko yake iko kila pahali, iko Iran, iko Pakistan, na bei yake iko hali ya juu kiasi fulani. Kwa hivyo juzi hii maneno ya kotini sasa tumesuluhisha. Ndio sasa mazao ya the Tea Act ile ya Senator Cherioti itaanza kuonekana. Kwa sababu sasa koti ilikuwa imesimamisha utekelezaji ya vipengele kadhaa ya the Tea Act. Kwa hivyo sasa tuna matarajio ya kwamba matunda ya hizi sheria ambazo zilitoa Senator Cherioti itaanza kufanya kazi. Tukiwa hapo naibu rais, bado na kuja kwa swali la Edwin ambalo alikuwa amekuuliza uhusiano wako kati yako na upande ule wa Rift Valley. Kuna madai ambayo inaendelea mtandaoni kwamba umetoa wafanyikazi kutoka ofisi yako kutoka upande wa Rift Valley. Je, uone ukweli? Unajua sasa wale watu wananipiga, wananiandama kutoka kila direction. Ndio niko sana na wakaleji. Na hiyo ni ndoto. Mimi nimekaa na wakaleji ni siku mingi. Na tumezoeana urafiki sana. Nilikuwa kwa serikali ya Moi. Na nilitengeneza marafiki wengi sana. Na watu ya wakaleji wananipenda mimi kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. Na nimeona hiyo ni jamii pia ya kusema ukweli. Pia hao jamii ya wakaleji kama sisi hawataki usaliti. Kuna watu wanajaribu kulete fitina. Ati ndio jamii ya wakaleji wanichukia mimi. Hiyo waliniwekelea mambo ya Gen Z, oh sijui kubidua serikali, hiyo maneno yote ya uongo. Sasa wanaeleza uvumi ati ya kwamba mimi nimefuta wakaleji. Ofisi yangu imejaa jamii ya wakaleji. Na ile watu ya maana sana katika maisha yangu. Ile kazi muhimu nimeweka kwa mkono yao. Deputy Head of my Security. Ni assistant superintendent of police anaitwa Tanui. Ndio mtu ambaye mimi naamini kabisa. Na ndio naenda na yeye mpaka ngambo, naenda na yeye Nyeri. Kwangu Nyeri hata nimempatia nyumba ya kukaa. Nimemwambia tu ile hawezi fanya huko ni kuoa huko kwa sababu yako na bibi yake. Lakini kitu kingine yote afanye, hata nitaka shamba nitampatia. Deputy Head of my Security. Ni assistant superintendent of police anaitwa Tanui. Driver wangu yule ninaamini kabisa, nimekaa na yeye 19 years. Anaitwa Sami Chebigon. Ni kijana kutoka pale Kapsabet. Nimeenda mpaka kwake nyumbani, nimekula ugali na muziki kama hii mimi nagonywa hapa. Na hii muziki hapa ndio anajuanga vile itafika hapa. Mimi ile msichana unaona nikitembea naye asubuhi. Si unaona nikitembea iko msichana mweusi kama mimi. Anaitwa Mana Chemtai, mtoto ya Kericho. Ndio personal trainer wangu, ana train mimi. Hata mama Kachangu alikuwa anauliza, wewe bona umetafuta msichana ya training, kwani hakuna wanaume anaweza train wewe? Nikasema huyu kale huyu hii Mana Chemtai
ananipenda, ananichunga, amenisaidia sana. Nilikuwa na tumbo kubwa, amenisaidia mpaka imekuwa sawa sawa. Personal trainer yangu ni Mother Chemtai. Japheth Kiplagat, huyu director of communication kwangu. Jeremiah ako hapa. Mmekuta yeye hapa. Si mmekuta hapa? Mm-hmm. Sasa nyinyi mkiambiwa nimefuta mtu, nikiangalia personal assistant wangu. Personal assistant ile mtu ambaye anaamua ni nani ataniona, nani atakuja siku fulani, ninaenda wapi, gari itatoka saa ngapi, anaitwa Toet, ni kijana ya hapa Bomet. Ile msichana alinipatia jina Rigiji, anaitwa Ive Chelimo kutoka hapo Eldoret, ni advisor wangu wa strategic communication. Ile kijana ambaye ana my personal photographer ni kijana hapo Baringo. Hii mtu ya social media anaitwa Malema, ile ya kule Kabartojo. Sasa ile kazi muhimu kabisa ile mimi naichukua very seriously, personal assistant, deputy head of security, personal trainer, personal photographer, director of communication, strategic communication advisor. Kwa sababu hao wakale, they are very loyal people. Na mimi nilikuwa kwa serikali ya Moi, ninajua mambo ya loyalty. Ukitaka ile watu kabisa loyal kabisa, ile ya ndani, atakala jini people. And that is why I am surrounded everywhere by them. So watu wako? Mama akachagua mwenyewe. Mm-hmm. Inspector ambaye naongoza security yake anaitwa Kemboi. Ako na askari ingine karibu ine kutoka jamii ya Wakalenjin. Hii detail yangu yote wamejaa kila pahali. Sasa hapa wameongea, hata hapa wanafanya kikalenjin kama ndio lingua franca, hata karibu na kufunguza yao juice. Wanaongea huko na kula ugali huko na kunywa maziwa, wakinichunga, wakichunga kazi yangu. Okay. Na mimi nawapenda sana na wananisaidia. So mtu asinletee fitina ambaye haina maana. Ukiongezea hapo katika staff wako deputy president, kulikuwa na tetesi kwamba kuna staff ambao hawajalipwa, kuna wengine wapati badiam katika hiyo laini tu ya wafanyikazi wako ambao hawajalipwa si 2019 mpaka 2022, ambao wanasikia wako frustrated. No, mambo ya pending bills ilifanywa wakati huo, ni mambo ambayo siwezi deal naye. Yes. Unajua iko pending bill karibu ya 900 billion. Hii ofisi ya Deputy President William Ruto tulikuta madeni mingi sana. Na tumepeleka treasury karibu 900 billion. Mm-hmm. Na karibu 900 million ambaye ile madeni tulikuta hapa. Na tukasema tukilipa hiyo madeni sisi wenyewe tutakwama. You are aware budget yetu imekatwa by half across government. So everybody is struggling, tumepunguza safari, tumepunguza wale watu wanasafiri. Those are austerity measures that are affecting everybody. Lakini zile deni zilikuweko between 2019 to 2022, hizo zote niliambia watu yangu watengeneze verification committee, ikakuwa verified, ikakuwa confirmed, na tukapitisha treasury. There is a pending committee in treasury ambayo inaangalia hiyo maneno ya pending bills. Lakini kwa ile wakati mimi nimekuwa ofisi, my staff are very happy. Yes. And they are very motivated. Mm-hmm. Yes. The president, ningependa kukuuliza mambo ya shareholding ama shareholder ambao huwa unatumia sana katika maongezi yako, na umekuwa ukitumia, na kuna watu wengine ambao wameitilia hilo jambo kama jambo ambalo ni ya kibinafsi. Wengine wanasema kwamba serikali ikiteuiwa ni ya watu wote, lakini umekuwa ukisisitiza sana mambo ya shareholding. Hiyo maneno unajua nazungumza nikiwa wapi? Ilikuwa Kericho. Kericho. Eh? Yes. Kwa sababu sikuongea nikiwa Mlima. Do you regret? Mimi nilisema. Kwa nini? Mimi sikusema Kenya ati iko shareholding. Yes. Hapana. Nilisema serikali. Nilisema maendeleo ya Kenya. Mhm. Igawiwe kila mtu usawa. Mhm. Rasilimali ya Kenya igawiwe kila mtu usawa. Alitupigia kura, hakutupigia, kila Mkenya anahitaji maendeleo. Kila Mkenya anahitaji huduma ya serikali, na Wakenya wote wakuwe sawa. Lakini nikasema kuendesha serikali. Yes. Wale ambaye waliamini Rais William Ruto wapatiwe nafasi kubwa kumsaidia, kwa sababu ndio wanamuelewa na wanamuamini,
Hiyo ndio nilisema. Nikasema serikali si kusema mambo ya Kenya ama mambo ya uchumi. Do you think as deputy president of the Republic of Kenya, hiyo ilikuwa sawa kusema no. Ile regions walivotia president wapatiwe kipaumbele? Nilisema hata America sikutakuwa na uchaguzi. Yule atachaguliwa November. Yes. Ataleta balozi mpya hapa. Wake. Yule anamwamini na yule anaamini sera zake. Every time there is an election in America ya Democrats, Democrats wakishinda wanakuja na watu yao. Republican wakishinda wanakuja na watu yao. It's the same thing I was saying. Sisi tumeshinda. Sasa kama mtu alikuwa haamini bottom up economic transformation, alikuwa pande ile nyingine anasema haiwezekani. Unaweza chukua hiyo umpatie PS. Natoka kwa serikali sasa. Sio mimi nasema maoni yangu at time. Kwa nasema maoni yangu. Wale ambao waliamuamini Rais William Ruto, wale waliamini bottom up transformation agenda, wapatiwe nafasi ya kumsaidia kutekeleza manifesto yake. Unasikia? Lakini sasa rais along the way ameamua, na mimi nimekuambia nikiwa msaidizi wake, mimi sibishani na rais, ameamua hata wale hawakumuamini, hata wale hawakuamini bottom up economic transformation agenda wakuje. Na nimefurahi, nimeona waziri Oparanya alipofika alisema hii hasla fana alikuwa amepinga, lakini ameangalia amesema iko sawa, ameelewa. So hata Saul amekuwa nini? Paul, si ndio? So ni sawa na mimi, I don't have a problem. Tukiendelea, Mr. Deputy President, hiyo motion na impeachment wanasema wanaweza table kesho in parliament. Umesema uweze ngatuka, some people wamesema it is better for you to resign than to face the impeachment. Kwa nini? Do you know consequences of being impeached? I know. Are you ready for it? Yes, I am. There's no problem, my friend. What would happen if you get impeached? Nothing. Simbiko. Kuna bahali na mtu akiwa impeached na uwawa. Maybe I'm not ready the law properly. Does it not matter? Uko ready for the consequences? I am ready. Niko tayari. So tukiendelea, swali lingine, naibu wa rais, ni uhusiano wako na viongozi wengine. Tumedelve sana uhusiano wako na President William Ruto. Juzi last week kulikuwa pale Githurai na some leaders, kulikuwa kina Kate Waruguru, so alikuwa anaongoza wimbo anasema President Ruto ni one term. Lakini wewe hauko mkanya. Sasa do you think do you support those I don't support it. And mimi sijasema na hiyo, mimi niko na imani Rais William Ruto, lakini mimi sina control ya viongozi. And the same question is, saa ile mheshimiwa majority leader amesema mimi ni nyoka, na rais alikuwa hapo, alipoamka hakusema chochote, alinyamaza, kwa sababu hiyo maneno hayuhusu yeye. So kama watu wananitukana wakiwa na rais na yeye amenyamaza, wengine wakisema na mimi pia nanyamaza, kwa sababu sasa ndio inaonekana inatakana ikuwe namna hiyo, kwa sababu watu wako kwa gari ya rais, ananitukana mimi. Okay, anasema hii, anataka kusema yake, rais asemi chochote. So mimi nimekuja kukubali, maybe that is the way we should do things. Tuache viongozi waseme vile wanataka, kila mtu awajibike kwa matamshi yake. Okay. Maybe swali kuu, your excellency, hii tofauti yako na Rais Ruto ilianza? Mimi sina tofauti na Rais Ruto. Because all indications are that ile nilikataa, ile mimi nilikataa ni watu wako karibu na yeye kutaka kuniamrisha mimi na kunisomea kama mtoto. Personal assistant wake anataka kunisomea na kunipanga kazi. Mimi ni naibu wa rais, nimechaguliwa. Bosi wangu ni wawili, President William Ruto na wananchi wa Kenya. Au watu wengine wako karibu na rais, hapana bosi yangu. Ati kama personal assistant yake anataka kunipangia kazi yangu, enda fali, usema hii, enda na huyu, hiyo siwezi kubali. Na hapo ndio kumekuwa na shida ya wale watu ambao wamezunguka rais, wanafikiria hao ni bosi yangu. Mawaziri wako karibu na rais, anafikiria anaweza niongeleza vile anataka, ama anisomee mimi, ama anipangie kazi yangu. Mimi ni deputy president, nimechaguliwa na kura na wananchi, na mimi niko na bosses wawili. President William Ruto ni bosi yangu, kile chochote aniambia nifanye, mimi nafanya. Hata akitaka kunisomea anisomee, akitaka kunikemea anikemee, ni bosi yangu, nitakubali. Bosi mwingine ni wa Kenya, wakiniambia tusikize ground, mimi nasikiza ground. Lakini siwezi kubali, ile siwezi kubali mimi. Ni watu wako hapo karibu na rais, wanajifanya wao ni watu wakubwa sana, ati wanataka kunipangia kazi.
wanataka kuniambia vile nitafanya, utatembea na fulani, uenda hapa, sijui usifanye hii, sijui rudishia huyu, bona watu wamesungumza hii na huku jibu, na ni watu tu wako hapo karibu na rais. Hiyo ndio nimekata. Maybe mheshimiwa, last week President William Ruto alikuwa kule Marekani katika meeting ya United Nations General Assembly, na pale tuliona alikuwa na former Prime Minister Raila Odinga, alikuwa na Hassan Joho, alikuwa na Senator Ledama Olekina, alikuwa na viongozi wengi wenye walikuwa wameoppose hii serikali. So watu wanasema, maybe do you feel sidelined in this government? No, I don't. Mimi hobi langu tu nipatiwe nafasi nifanye ile kazi nimepewa na rais na wa Kenya. Na mimi si mtu ambitious sana, sina ambition mingi. Nisikia wengine wanasema sijui kama unataka kusema 2027, utuambie. Mimi sijasema niko na haja na kiti ya rais. I have never said so. Na hata rais anajua ile tuliongea na yeye, ile tulikubaliana. Siwezi kukuambia vile tuliongea kitambo, na tuko na mpango wetu vile tuliongea. Mimi sina hiyo ambition kubwa. Mimi nauliza tu ile nafasi nimepewa na Mungu. Yes. Na wa Kenya. Can anything be done to salvage the situation? Yeah, there's no problem. Kuna kitu naweza fanyika ndio. Mimi sioni mimi naendelea na kazi yangu. Mm-hmm. Pahali popote rais akinituma mimi nakimbia. Akiniambia fanya hii, mimi nafanya. Akiniambia shughulikia hii, mimi nashughulikia. Ningependa kuuliza kabla ndugu yangu Edwin Tanui au Lisa Jambo. Mimi niko na hadi ya Kenya. Ndio Kenya mkitupigia kura tutafanya kazi. Wakenya walikuwa na imani sana ya serikali ya Kenya kwanza, asa portable economy. Kila mtu alikuwa anajua mambo yatakuwa mazuri. Wakati Deputy President Saki ni kudanganya Wakenya, hawana furaha kwa sababu hawajapata njia ambayo mliwaahidi. Mambo ya hospitali bado kuna shida. Kuna mambo mengi ya kulima ambayo ndugu yangu alikuwa ameuliza, bado kuna shida. Lakini sasa tunaongelea mambo ambayo ya uongozi, na hiyo wakati mko unasema hatutaki kuongelea mambo ya viongozi, tutaka tuongelee mambo ya Kenya. Deputy President, penye umekaa, do you feel ashamed na una feel kwamba wa Kenya mlidanganya wa Kenya kwamba mtawafanyia kazi, kwa sababu kwa Kenya ni miaka 5, lakini tunahesabu kwamba miaka 4 ni ya kufanya kazi au miaka 3 kufanya kazi, ili nyingine ya kampeni na kurudi kwa kusema ukweli. Yes. Mimi na nimesikiza wa Kenya na ni kweli hawana furaha. Najua mimi ni mtu ya kusema ukweli, na hiyo swali natakiwa uulize wabunge, uulize hawa, priority ya wa Kenya ni kwenda kuimpeach Rigathi Gachagua ama ni kufanya kazi? Saa hii debate tunaongea hapa, we should be discussing projects. Sasa tunaongea mambo ya Rigathi Gachagua kungatuliwa kwa kazi. Kwa nini tumerudi kwa siasa? Unajua hii shida ilianza sasa, vijana huko kwenu walianza kuzunguka huko debate vile na mambo ya 2032. Si wao unajua? Wakaanza kuchukua vijana kutoka hapa kwetu na kuanza kuwatembeza huko wakiongea mambo ya 2032. Mimi nikaambia hawa, simuache kwanza tupate tufanye kazi. Wa Kenya watuamini, watupatie another term 2027, alafu muanze kuongea mambo ya 2032. Uliona walikuwa nasunguka na ndege na pesa na magunia wakijipanga mambo ya 2032. Na niyo watu ya bonde la ufa ndio walikuja kuharibu watu wetu hapa. Huyo msaidizi wa rais ndio alianza kukoroga siasa yetu hapa, akianza kupanga mambo ya 2032. Anachukua watu, anaweka kwa ndege, anapeleka huko, anasema wewe ndio utakuwa rais, wewe ndio utakuwa deputy president, sijui wewe nini. Yeye ndiye ameharibu hii serikali yetu na kukoroga na kuanza kupanga siasa ya 2032. Huyu msaidizi wa rais unamjua? Si unamjua? unamjua? Kuna mtu amjui? Hakuna mtu amjui. Yeye ndiye aliharibu. Anakuja anachukua vijana hapa, anaweka kwa ndege, anawasanya endeni hapa harambi, endeni hapa, sijui ifanya, wewe utakuwa president, wewe utakuwa running mate, wacha nikuweke kwa ndege ya rais, hii ndege itakuwa yako. Hiyo maneno yote kwa sababu hii maneno hii ya hii serikali, tukiwachia watu haribu, waingie katikati ya rais na mimi, wataharibu. Na hii maneno imeanza hapo Rift Valley. Na ndio nilisema siku nilikuwa Eldoret, na mjumbe mmoja akanitukana sana, nikasema pangeni siasa ya kwenu. Siasa ya bonde sisi hatuelewi, kwa sababu bonde ni huko chini na nyinyi mnajua ile huko chini iko. Nayo sisi ya mlima ya huko juu nayo huko hamjui. Watu wapange siasa ya kwao, tukutane pale tushikane. Na mimi nikijivunia tangu Rais Uhuru Kenyatta washikane na William Ruto 2013, tumekuwa na amani katika bonde la Ufa, na mimi najivunia sana. Watu wetu, jamii zetu wanaishi kwa amani, wameoana, wamependana, wanafanya biashara pamoja. Jamani, mimi naomba tuweke uhusiano. Hii urafiki ya watu ya mlima na watu ya bonde la ufa ni wa maana sana. Wacha tutumishe hiyo urafiki, kwa sababu wale watu wetu wameoana,
waendelee kuzaa watoto, kulea watoto, kufanya biashara pamoja, kuishi kwa amani. Tusikubali siasa ambaye haina maana kuja kutuharibia uhusiano ambaye ni uhusiano wa maana, kwa sababu uhusiano unaletwa na njia ya kuaminiana. Kama watu waaminiani, uhusiano unaharibika. Kwa hivyo mimi niseme, mimi sina shida na president, mimi niko tayari kumsaidia. Ile kazi amenipatia mimi naendelea kufanya. Ile kazi yote atanipangia mimi nitafanya. Ile anataka nikimbie nipange, nitapanga. Ile anataka niende nipigie debe, nitapigia debe. Ile siwezi kubali. Ni marafiki zake na wadani wake kunikalia mimi. Kama ni kwenda nyumbani kwa kukataa hiyo, niko tayari. Kwa sababu mimi sikuchaguliwa, hiyo watu wapana bosi yangu. Mimi hawezi kunikalia na kunipangia kazi na kunikemea na kunikosea heshima. Ningekuonesha ile message wajumbe wengine ya huko Bonde la Ufa wananitumia kuniita kumbafu. Mimi ni deputy president, nimechaguliwa na Wakenya 7.2 million. Mjumbe tu akikuja pombe yake usiku, matusi hapo kwa simu yangu. Anatuma kwa kwa simu yangu. Nitakuonesha. Tukimaliza hii mjumbe off the camera, mwende mkijua. Muone ile mafarao iko katika kutoka Bonde la Ufa. Ndio rais maneno. Wewe ni mwambia. Hata mwingine alikuja hapa kwa hii gate. Akasema akaambiwa okay, alikuja siku ya Jumamosi. Na nilikuwa hapa kwa kinyozi, niko na kinyozi hapa, kuna kijana anakuja kunitengeneza nywele na nilikuwa natengenezwa hapo kichwa, kulikuwa Saturday. Sasa askari wamwambia wacha tuende tuulize. Matusi akasema hata pale state house sisi hatusimami kwa mlango. Kwa hapa ni nani, huyu ni nani, nafikiria yeye ni nani, na sisi ndio tulimweka hapa, tunaweza hata mtoa. Alikuwa anakuja kukuona na alikuwa amenipigia simu, nikamwambia kuja saa 6, akakuja saa 5. So hata sikuwa nimepeana report akija, kwa sababu saa ilikuwa bado. Kufika pale akaambiwa wacha tuende, huyu askari ndio atoke hapo kwa mlango. Kufika hapa akatukana wale walikuwa hapo, akaingia gari akapindua na akasema hii mtu ni kumbafu na tutamtoa hapa, yeye anafikiria ni nani. Ujumbe huo kwenu ndio nani kaenda kumwambia rais. Unajua sasa hata kama ulinipea hii kasi, si heshima kidogo tu. Mimi ni naibu wa rais, nimechaguliwa na Wakenya. Iko haja gani unitukana? Na ni mjumbe tu. Nikikuonesha ile message unanigia usiku, utatuonesha kuniita kumbafu. Sasa mimi unajua sasa nasema sisi nauliza, tunauliza tu wabunge wetu wa Bonde la Ufa. Hata kama hamuna heshima kwangu, simuachana na mimi tu. Si kama niko na shida nipate kwa watu wengine. Mkumbuke mimi nilikuwa hapo, nilipigia nyinyi campaign, hakuna mtu sikufika kwake, nikamwombea kura, nikasaidia rais kwa uwezo nilikuwa naye, nikaongea na watu wetu tukamsaidia rais. Hii madharau hii yote ni ya nini? Lakini naibu wa rais, umezungumzia wabunge wa eneo la Rift Valley, ni kana kwamba wao peke yao ndio wanapiga vita. Lakini kusema ukweli, kuna baadhi ya wabunge kutoka eneo la Central. Hiyo ya kwangu hiyo, achana naye. Hiyo ni mambo ya nyumbani. Hawa ni watu ya nyumbani. Kwa sababu tunaongelea sana watu ya Bonde la Ufa, that is why I was raising that topic. Hawa ni diwadresi jana. So sasa mimi wale pia wanataka kujua mbona pia nyumbani huko unapigwa vita. Si nimekuambia mwenye kukoroga ni nani? Ni huyo msaidizi wa rais. Anachukua. Anawapanga. Na ndege napeleka huko, napeleka huko, napeleka huko, napeleka huko na koroga. Naibu wa rais, term ya president na yako ikiisha, Wakenya watauliza maswali kwa mambo ambayo mliahidi kutengeneza katika nchi yetu ya Kenya. Utapata kwamba most of the flagship programs mingi ya bottom up mingi ziko kotini. Kisungumzia affordable housing, kisungumzia bill ya SHIF kwa NHIF kwenda Social Health Authority, kuna shida kotini. Kisungumzia university funding model, bado kuna shida. Wewe unasungumzia aje kazi ambayo mmeweza kufanya miaka miwili ambayo imeweza kupita nini? Na ni kwa nini je serikali hamjaweza kuwa na wakili ambayo anaweza kuadvise vizuri, ili kwamba hizi kesi mingi zisikuwe kotini hadi kwamba mwezi fanya kazi mingi kwa sababu kuna kesi mingi. Sasa mimi nakuuliza ndugu yangu, saa hii si wabunge wanipatia amani ndio niweze kutatua hiyo maneno? Sasa kama mimi sina amani, sina amani, wananiandama kutoka kila direction kunitukana,
kupanga jama. Sasa hii maneno tutatatua siku gani? Sidiyo mimi nasema, turudi kwa kazi ile tuliahidi wananchi. Mambo mingi sana imekwama, na hiyo ndio ukweli. Na sisi tuko na deni ya watu wa Kenya, na hasa kwa sababu tutarudi kwa hawa tukiuliza ya kwamba tunataka nafasi ya kuendelea, tutawaambia nini? Mimi ningeomba kwa heshima kubwa sana viongozi wote nikiwemo, tukubali turudi kwa kazi ya kusaidia wa Kenya. Tuangalie ile economic charters kwanza za Rift Valley. Mimi ndio nilikuja kusimamia. Mimi nilikuwa pale Kabarnet, nilikuwa pale Iten, nilikuwa pale Eldoret, nilikuwa pale Kericho. Mimi ndio nilikuja kusimamia ile economic charter ambayo tulisign na watu wa hizo counties ambayo ziko pale. Sasa siku ikifika tutaambia wananchi nini? Mimi ningeomba kama nawezekana, tuko na kazi mingi sana pale bonde la ufa, kuna watu wengi sana hawana title deeds, si ndio? Tungetaka tushughulikie ndio waweze kupata title deed, waweze kuzitumia kukopa pesa kwa AFC na kufanya kazi yao. Your Excellency, ningeomba pia kuuliza kuhusu ulikuwa na mpangilio ile ya one man one shilling one vote, na ikawa inaonekana kwa sababu mahali unakotoka central, kwa sababu ya population ndio maana ukasema one man one vote one shilling. Hebu tatueleza tu ni kwa nini unaona kama hiyo one man one vote one shilling? Kericho na Nyeri ni bali iko ngani, iko na watu wengi? Ndio nataka kujua sasa hiyo nieleze. One man one vote one shilling. Yeah. Sio formula ya kusaidia watu ya Mount Kenya. Ni mambo ya equity. Ni mambo ya kusema tugawe mali ya Kenya kwa usawa. Tuangalie kila Mkenya apate haki yake. Ni makosa sana tukipata pale Chepalungu, kwa sababu bilisho ni iko juu sana. Basari ikigawa mtoto anapata shilingi 3,000, 4,000, 5,000 maximum. Kuingeneko sitaki kutaja ni wapi. Wanapewa mpaka 70,000, 80,000. Usawa uko wapi? Na mtoto ni moja. Mimi nilikuwa nasema si pesa kama ni ya basari, tugawe kwa Wakenya wote. Kila mtoto apate. Apate sawa. Alafu times the number of people in that constituency. Hiyo tu. Mimi si kusema ati wala wakose ndio wao wapate. Nasema hapana. Mali ya umma iwekwe hapa kwa meza. Watoto wote wakuwe sawa. Watoto wote wakuwe sawa. Kama ni kujenga hospitali, kama pale say for example Kericho town, ile hospitali iko pale inatakana vitanda ngapi kulingana na wingi ya watu? Kama inataka vitanda 2,000 iweko vitanda 2,000. Okay, pale Kaparatojo labda population iko chini kidogo, ile hospitali inatakana pale ni ya vitanda 150, lakini kila mtu amepangiwa kitanda yake. Hiyo ndio one man one vote one shilling. Sio kusema ati pesa itolewe sehemu ile ipewe wengine. Pia kwa hiyo formula tulikuwa na ile kitu inaitwa affirmative action and equalization fund. Wale watu ambao wamebaki chumba kidogo because of geographical reasons and other factors waangaliwe. Hiyo tu ndio nilikuwa nasema, nikaambiwa ni ukabila. Lakini watu ya Western Province hiyo formula ingewasaidia. Watu ya Rift Valley hiyo formula ingewasaidia. Watu ya Mlima Kenya hiyo formula ingewasaidia. It is a formula for the people of Kenya. Na mimi si kuongea juu yake kwa sababu ya watu ya Mlima. Nilikuwa naongea because I believe in fairness and equity. You know, because it's good to be to have equity. Watu wote wakuwe sawa Kenya. Hapa Ruilo. Juzi mheshimiwa amefanya basari pale, kulitokea watu 40,000. 40,000 wale walijitokeza. Akapatia watu 8,000, 32,000 wakarudi nyumbani. Because population ya hapo constituency hiyo ni 800,000. So where is the fairness? Then some other constituency wanapeana basari mpaka watu waende ngambo. Pesa yote imegawa, kila mtu amesomeshwa, imebaki unapatiwa scholarship kwenda ngambo na basari. That is all I will say. Naibu Rais, swali langu ni sawa tu na ya Edwin Kwambaye.
kwamba Wakenya sasa hivi wanaona serikali ya Kenya Kwanza imewafinya sana, na wakati mlikuwa mnaingia serikali kulikuwa na issue ya COVID, uchumi haikuwa inafanya vizuri, na Wakenya wanasema mlianzisha story ya SHA yenye inaanza kesho, kuna hii story ya maisha card. Wakenya wanaona huenda hii serikali inawafinya, hawasikii huko mashinani. Na kuna hili swala pia ambalo linalingana na hiyo, kuna huyu kijana anaitwa Murara Kebaso ambaye ametembea kila mahali Kenya akiangalia maprojects yenye serikali inafanya. Kulingana na wewe, serikali inafaa ikamilishe projects kwanza yenye ilikuwa tayari ishaanzishwa ama ianzishe upya? Alafu la mwisho ni serikali za county. Kwa sasa kuna shida kubwa sana. Serikali wa county wanashikilia kwamba wanahitaji 400 billion na treasury wanasema hatutawapatia hiyo. Wewe kama unaketi katika hiyo hizo shughuli, kulingana na wewe, serikali za county inafanya kazi? Na hapo hapo, uhusiano wako na governor wa Nairobi iko aje? Sababu tulikuwa tunaona mvurutano, watu wanasema governor wa Nairobi afanye kazi, na vile vile serikali za county. Serikali za county ziko na uwezo ya kufanya kazi vile inatakikana? Ndio swali lako. Kwanza stone projects. Ni maoni yangu na ni msimamo ya serikali pia. Ya kwamba tukamilishe zile projects ambaye zilikuwa zimeanzishwa na serikali hapo kitambo. It makes sense to complete zile project ambaye tulianzisha kabla hatujaanzisha zingine mpya. Hiyo ndio msimamo wetu kama serikali, but ukweli ni kwamba pia tumekuwa na matatizo mengi ya kiuchumi, kwa sababu tulipoingia pale deni ilikuwa kubwa na deni inaendelea kuzidi. Unajua tangu finance bill ianguke, zile pesa tungeokota kuna iko shida mingi, lakini ile ambayo inapatikana tunataka tuangazie sana, tukamilishe zile miradi ambayo zilikuwa zimeanzishwa, kwa sababu tayari pesa zimewekwa ndani ya hizo miradi. Vile umesema kuna mipango mingi ambaye haifurahishi wa Kenya, msimamo wangu ni kwamba tuendelee kusikiza wa Kenya, kwa sababu hawa ndio wametupatia kazi. Na nimeshukuru kwa sababu rais kwa hii maneno ya university financing model aliweka kamati ya kusikiza maoni ya wanafunzi na wazazi. Hiyo ndio uongozi, kwa sababu sisi tunatawala na tunaongoza wa Kenya, na hao wa Kenya maoni yao ni ya maana. Kwa hivyo tuendelee kusikiza wananchi, na katika zile policies tumelete mpya, na labda wanakuwa na shida na hizo policies, tuendelee kufanya public participation, tuendelee kuwasikiza. Mimi sina shida lolote na gavana wa Nairobi, na shida sina shida na gavana wote katika Jamhuri ya Kenya. Lakini sisi, mimi na president, tukifanya campaign, kuna ahadi mingi sana tulitoa. Ahadi moja tulitoa ni ya kwamba katika serikali yetu hatutabomolea watu makao yao bila kujua wataenda wapi. Ahadi tulitoa ni ya kwamba hatutavunja mali ya wananchi kwa njia ya kinyama, tukiwaondoa kutoka sehemu fulani mpaka sehemu ile nyingine. Hiyo ndio imekuwa shida yangu, kwa sababu hapa Nairobi pia huyu gavana nilienda kumfanyia kampeni, kwa sababu watu ambaye wananisikiza ni wengi katika Nairobi, karibu 1500 ambaye ni watu ambaye tunaelewana, na nilipigia debe na hawakampigia kura. Sasa kukiwa na shida, kama hawasikizi vizuri ama hawaendeshi vizuri, wananitafuta mimi, kwa sababu mimi nilikuwa pale kumwambia huyu gavana kwa maoni yangu anafaa, na wakampigia kura. Sasa wakiona kuna jambo haitebei vizuri, wananitafuta na mimi naongelea juu ya hilo jambo. Juzi nimeenda hapo kwa soko ya Marigiti kuwasikiza, kwa sababu waliniambia hawasikizwi, na nikawasikiza na nikatoa maoni, na ninaona ya kwamba maoni waliniambia na nikasema iko dalili ya kwamba inasikizwa. Serikali za kaunti zinafanya kazi. Ni kweli tuko na upungufu wa pesa karibu mwezi mbili, mwezi karibu tatu, kwa sababu ndugu yangu, hakuna pesa imewekwa pahali kwa store ya serikali. Hawa counties tunawapatia mwaka huu karibu 380 billion, ilikuwa 400 billion, tukaketi hapa kwa IBEC baada ya finance bill kuanguka, tukapunguza na bilioni 20. Hiyo 380 billion lazima tuokote kwa Wakenya ndio tuwapatie.
na hii pesa tunawapatia inaokotwa kila siku na wanapewa, na hii pesa inapeanwa vile imekuja. The first priority ya ile pesa inapatikana ni kulipa deni, kwa sababu deni ni ya nchi za kigeni na ingine ni ya mabenki za hapa. Is the first priority ni kulipa deni. The second priority ni kulipa mishahara. Okay, tukishamaliza na mishahara, tunashughulikia essential services kama jeshi la kitaifa. Security services zinapatiwa priority ya kwanza. Tunarudi hapo, tunashughulikia mambo ya shule, mambo ya watoto, ile ya capitation inapeanwa. Sasa unakuta labda kaunti za ingine iko priority number 4, number 5. Na si ati kwa sababu ugatuzi hauna umuhimu, ni vile mambo iko. So tumekuwa hapa na magavana tukifanya mkutano kila wakati, na tunajaribu sana tukishaokota pesa kiasi fulani tunawapatia. Na nafikiri wiki ijayo watapata kitu fulani waweze kusukuma. Hii ni hali ya kila mtu kukaza kamba. Sio magavana peke yake, sio county government peke yake, hata serikali kuu tunakaza kamba, kwa sababu hali ya maisha ni ngumu kiasi, kwa sababu ya ile mapato ambayo tunapata katika revenue collection yetu na KRA. Okay. Kuna niombe tu swali moja, naibu wa rais, kumekuwa na tetesi kwamba tofauti yako na rais labda ilianzia kwa kazi fulani ama contract fulani ambayo wewe kama naibu wa rais ulikuwa na interest nayo, na wakati president alikataa kukubalia hilo kukaanzisha shida kati yako na yeye. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi si haja. Ukijibu ya Edwin kwa sababu inashikana, ule siku moja gongea rais meza ukihitaji 8 billion urisaini. Waje alikwambia kitu ya kwanza. Mimi na rais hatuwezi kosana mambo ya kandarasi yote, kwa sababu mimi sina haja na kandarasi yote katika serikali. Na nimekueleza vizuri sana. Mimi nilikuja kwa hii kazi nikiwa na mali yangu kidogo na inanitosha. Kwa hivyo hiyo ni madai ambayo haina msingi yote. Na mapili kusema mimi nimegongea rais meza, hiyo pia ni upuzi mtupu. Mimi sina haja ya kugonga meza ya rais. Nigonge kwa sababu gani? Mimi mambo ya kusema ati nijiuzuru nipewe pesa, kama ningetaka pesa siku William Ruto alikuwa deputy president, nilikuwa natafutwa usiku na mchana nipewe pesa. Mimi kama ningekuwa malaya ya pesa, singekuwa na president William Ruto, ningekuwa pande ile nyingine. Mimi hapana malaya ya pesa, mimi sina haja na pesa. Na mtu yote kusema mimi naweza pewa pesa ati nijiuzuru ni kunikosea heshima, you know. Mimi ni mtu ambaye ninajiheshimu sana, na nimekuambia pesa silikuweko wakati ule, kulingana na ushawishi nilikuwa nayo Mlima Kenya na ile kazi nilikuwa nafanya ya kumsaidia President William Ruto. Nilitafutwa mara mingi sana na nikakuwa offered pesa mingi sana, na hata rais anajua, na mimi nikakataa kwa sababu mimi tabia yangu si ya aina hiyo. Mimi ni mtu ambaye nimejifanyia kazi yangu, nimejitafutia ile kidogo niko nayo na ninanitosha. Na mimi siko kwa siasa kwa kuwa malaya ya pesa, na hakuna siku mimi nitafanya umalaya ya pesa. Na mtu yeyote ambaye anasema mimi naweza dai ya pesa ni kunikosea heshima. Na ningetaka mtu yote atoe ushahidi. Mimi nilipoteza pesa mingi sana kwa biashara, kwa mambo mingi, kwa sababu ya kusimama kwa Rais William Ruto. Kampuni zangu zilifungwa mwaka 4 sikufanya biashara yote. Na hapo wali nilikuwa nafanya biashara mingi sana na serikali na kupata pesa mingi sana. Na sikulalamika, na sikuitisha hiyo pesa, na sikushughulika wala ati nimepoteza pesa. Hata wakati hiyo watoto yangu walikuwa wameniambia, dadi wachana na hii maneno, si uendelee na biashara, uendelee kufanya mambo zako. Nikasema hapana, huyu William Ruto ni rafiki yangu, hajanikosea, hajakosea watu wetu, sioni makosa yake. Mimi siwezi muacha kwa sababu ya biashara, siwezi muacha kwa sababu ya pesa. Mimi ni mtu ya aina hiyo, na ni makosa kubwa sana na ni aibu kubwa sana mtu yeyote ambaye ananijua mimi akijua msimamo wangu. Siku nilisimama na William Ruto nikitishwa, nikiambiwa nichukue pesa nimuache, sikumuacha siku hiyo kwa sababu ya pesa. Saa hii ndio nimekuwa mtu ya pesa, sina haja na pesa yote. Yes, pia tukiwa bado kwa hiyo laini, katika constitution ile ya mbeleni kulikuwa na mambo ya makamu wa rais,
na kukawa kwamba makamu wa rais alikuwa anafanya kazi at the whims of the president. NC akina Kalonzo Musyoka, hata Musalia Mudavadi aliwahi kuwa makamu wa rais, na hata marehemu George Saitoti. Constitution ya 2010 ikajaribu kutaka kukiwa hiyo kazi ya kufanya kazi katika at will of the president. 2010 constitution ikaweza ku entrench the deputy president akuwe ni substantive arm of the presidency. Hapo by 2017 hapo 2018 tukaanza kuona kwamba zile dhuluma za rais katika akielekeza makamu wake ama akielekeza deputy president wake, tukaona kwa wakati wa William Ruto akiwa deputy president aliweza kushtumiwa, akaitwa majina mengi, akataka kusumbuliwa katika serikali. Na vile mlikutana, nakumbuka kabisa mkisema kwamba makamu wangu wa rais hataweza kupitia vitu ama maneno ama mambo yenye nilipitia mimi mwenyewe. Lakini saa hii 2 years down the line ikawa kwamba yale yale masaibu yenye president sasa wakati alikuwa deputy president anapitia, sasa tunaona unaipitia. Kwa maoni yako, unaona kukiwa EIG ya deputy president and the jinx yenye iko kwa katika kiti ya deputy president, kwa sasa hiyo lakini ndugu hiyo swali ningependa ukipata nafasi utafute President William Ruto umuulize swali, umuulize wewe President William Ruto ulisema kwa mdomo yako mchana na iko katika video zinazunguka ya kwamba ile umepitia naibu wako hatapitia, umuulize kwa nini hujaweka hiyo maagano, kwa nini deputy yako anateswa na kutukanwa na watu wako karibu na wewe. Hiyo swali hiyo swali umuulize Rais William Ruto. Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alisema na mdomo yake na akasema haitafanyika. Aliulizwa mara tatu na jua gani. Correct. Na akaapa ya kwamba haiwezi fanyika. Yes. Kwa hivyo inatakiwa ukipata nafasi umtafute Rais William Ruto, umuulize Rais William Ruto, wewe ukiwa deputy president ulisema ya kwamba ile ulipitia hutakubali. Kamwe naibu wako apitie hayo. Mbona Rigathi Gachagua anapitia mabaya hata kuliko ulipitia? Hiyo swali utauliza yeye. Lakini niseme hiyo katiba ni nzuri. Ni mzuri mtu kuchaguliwa. Kama mimi ningekuwa sasa mtu ya kuteuliwa na rais, si hata hiyo wasaidizi wake wangekuwa wamenichapa makofi. Vile wana behave na mimi nimechaguliwa na watu wananitukana, kuniita kubafu, kunipigia kelele, kuja hapa kwa mlango yangu kutukana watu. Kama ningekuwa mtu ya kuteuliwa, na ndio saa hii wanasema wanataka wanitoe, ndio sasa rais achukue ile mtu anataka. Sasa rais akichukua mtu anataka, si watamtesa sana, kwa sababu huyu ni rais amemtafuta ile mtu akiambiwa namna hii namna hii namna hii. Ni mzuri kuwa na deputy president ambaye amechaguliwa, kwa sababu huyu ndio atasaidia rais. Maana ya deputy president ambaye amechaguliwa atamsaidia rais kwa kumwambia ukweli. Mtu ambaye ni ya kuteuliwa hawezi mwambia rais ukweli bila kuogopa. Unajua shida moja mimi niko nayo katika hii serikali ni kuongea ukweli. Kwa sababu mimi ninasema tufanye namna hii. Nikisikiza raia, mheshimiwa rais, hii maneno tunasukuma ya barabara hii wataki. Tafadhali rais, tusikize wananchi. Hakuna mtu mwingine anaweza mwambia rais hiyo, ni mimi, kwa sababu mimi nimechaguliwa. Na mimi nguvu yangu imetoka kwa raia. Kwa hivyo nitampatia rais ushauri muhimu na wa kumsaidia kwa sababu ya taifa la Jamhuri ya Kenya. Na ndio sasa hao wabunge wanasema hatutaki huyu Rigathi, ni kichwa ngumu, anaongea sana mambo mingi nini nini, wacha rais atafute ile mtu anataka. Sasa yule ya kutafutwa huyu aweza idea rais, kwa sababu sasa ndiye amemtafuta yeye. Hana nguvu yoyote kutoka kwa wananchi, hana ile mandate ya raia. Lakini mimi nikiongea leo nikiwa hapa naongea with confidence, kwa sababu mimi nimechaguliwa na watu, and I speak for the people, because pia mimi kama rais tumechaguliwa sisi wote wawili. Kwa hivyo mimi nitasema maoni yangu vile mimi naona, sio kusema ati mimi nabishana na rais. Hapana, what I do I give the president my advice and he doesn't have to do what I'm saying. How often do you advise the president? When we have worked very well on many issues, and many times the president has made a certain decision and I have a different view. I go to him, I sit him down, I tell him, Mr. President,
ulisema tufanye namna hii, mimi nikiona nikisikiza, I think we can do it this way, we talk about it, sometimes anakubaliana na mimi, sometimes anani convince that what he said is the right thing, and I get convinced, I agree with him 100% that tunaendelea. Yes. Sometimes he convinces me, I am not persuaded, but because he is a boss, tunasema okay, rais tuendelee, lakini ananipatia opportunity kumueleza my view, but the final word is his, because he is a president, he is one who enjoys the mandate from the people of Kenya as president. Mimi ni principal assistant wake. Swali langu, your excellency, inaambatana na jambo hilo hawa hapa wale umesema ulichaguliwa tikiti moja na President William Ruto. Some people, supporters wa president, wanasema hata kama angechagua another running mate mwenye sio Rigathi Gachagua, still angewin the presidency, juu wanasema ati alikuwa ame consolidate his votes in the Mount region. Unajua, that is a hypothesis. Ndiyo anichagua ya mazariso. And one of the reasons, alinichagua be he wanted to win the election and he won. Which means I made a contribution. I don't think he just picked me just like that. He picked me for a good reason. Not because I'm black like he is. No. He picked me because he saw some value in me in consolidating the vote in his favor. And I did it successfully. And the region where I come from, yes, I sat at 7%. And I was fighting against a sitting president and an entire system. And I delivered. For people to say that probably he didn't need me, well, that's a moot point. And I don't know. You know, it's not anything we can experiment, because yes, we cannot go back to that situation. But Karen, what I know is, yes, that whatever he wanted to achieve by picking me, he achieved. I delivered all the seats, the votes, and the people of where I come from were happy with that choice, and they went along with him. Currently, Mheshimiwa, most MPs from your region are not supporting your trail. Most of them are on the side of the president. But we have two sides. Since leaning, tulikuwa tiko side ya rais. But clearly, your excellency, there are two sides in this, Mheshimiwa. It's very clear. There are, whenever you go, there are MPs who accompany you and senators. Where the president goes, there are specific MPs from the region who accompany him. Lakini mimi, si ukiona rais akitembea na mimi niko hapo. Kwani mimi niko pande gani? Sasa si mimi mwenyewe rais akitembea Nyanza tulikuwa na yeye. Si akitembea Kisii tulikuwa na yeye. Not all the time. No, any time anaenda out huko nje kwa ziara za watu. The only time I did not go is to Mombasa because kuna kazi alikuwa amenipangia hapo mbele. But when he was in Kisii tulikuwa na yeye. When he was in Nyanza for 4 days I was with him. When he was in Tharaka Nithi I was with him. I'm speaking about the Kenya region. When he was in Moranga, nilikuwa na yeye. When he was in Kirinyaga, I was with him. When he was in Embu, I was with him. When he was in Tharaka Nithi, I was with him. But when you are alone, these MPs don't accompany you. Like yesterday, when you were in Meru, you were in a child service. There was no MP from Meru region. But my friend, you know, people don't understand me. Sasa mimi nikienda kanisa, ile kitu muhimu sana kwa kanisa, mhubiri, the choir, and the congregation. Mhubiri alikuwa pale, bishop. Yes. Kwaya ilikuwa pale, muti ya piano alikuwa pale, congregation ilikuwa pale na muti ya kuchukua sadaka. Sasa hiyo ibada iliendelea bali kuendelea. Iliendelea, but afterwards we address a congregation. Ngoja nikwambie, yes, kanisani the fewer MPs you have the better, because hata hiyo wahubiri wataki mambo mingi. Hata nilipokuwa pale, the bishop asked me to speak alone. Even the MPs I was with were not happy because they want to speak. The less they are, the better. For me, my friend, when I'm going to church, I have told you what is important to me. It's a preacher, the choir, congregation, na mtu ya kuchukua offering. Is there a problem between you and MPs in Mount Kenya? I think we are wasting time on non-issues. Okay, Deputy President. I think we are wasting time on non-issues. Surely, if I'm going to a church and an MP is not there, what is the issue? Si labda ako kanisa kwake. Okay, Deputy President, ningependa kulisa. Okay, ningependa kulisa swali lingine. Ulianza mambo ya illicit brew, mambo ya pombe.
na hilo ilikuwa jambo nzuri sana, na ulipigania hiyo pombe kila mahali mpaka Rift Valley. Lakini ilifika wakati ambao ulienda mpaka uka reduce hiyo momentum kidogo. Je, kulikuwa na mimi nilisema nilimwambia mheshimiwa rais tukiwa Nyandarua publicly, hii vita ya dhidi ya pombe alinipatia hiyo kazi na nikafanya vizuri sana, na tukafanya vizuri sana na Profesa Kindiki na IG na kila mtu, na tukafaulu sana, na kila mtu anajua tulifaulu, and my spouse Pastor Dorcas pia akachangia kiasi kikubwa sana kushughulikia wale ambao they already addicted in terms of rehabilitation. Tukafunga kampuni zote ambazo zilikuwa zinauza sumu, na vijana wetu wakaanza kurudi kwa maboma zao, wakaanza kurudi kazini, wakawacha kulala kwa mitaro, hata tukaanza kuona watoto wameanza kuzaliwa. Na tukafurahi sana, tukashukuru sana, hasa bonde la ufa. Katika mlima vijana ndio walikuwa wameumia sana, bonde la ufa unfortunately hata wamama walikuwa very much affected, our women in the Rift Valley in terms of illicit brews. So tukafanya kazi mingi sana. Saa ile hii siasa ilianza, hii siasa ya kuandamana ofisi yangu, na nikamwambia rais, officers katika serikali wakaanza kusabotage that program, wakaanza kupea mabarua zile kampuni ambazo tulikuwa tumefunga sianze kuuza hiyo pombe sumu. Na nikalalamika kwa rais, nikiita mkutano, niliita mkutano hapa, wengine hawakuji. Nisituambia ni Kennedy kwa no, nilisema ukitafuta video nilisema rais akiwa hapo. So mimi nataka niseme, nataka niombe viongozi wenzangu na maafisa wetu wa serikali, hii program ya kupigana na pombe haramu na mihadarati ni program ya maana sana kwa serikali yetu, na tunapigwa na watu ya kwamba hatujafanya kazi mingi, hatujafanya barabara, hatujafanya maji, hatujafanya stima. Ile project moja ya serikali ya William Ruto imefaulu ni pombe. Sasa tukiharibu na vile tumalimwa na raia ya kwamba hatujafanya kazi, ile kamoja kamefaulu ambaye Rigathi Gachagua akipewa na rais ameshughulikia, ameng'ang'ana, imefaulu na wananchi wamefurahi, wakasema hii serikali ya William Ruto hata kama haijafanya mambo zingine, kwa hii mambo ya kupigana na pombe haramu hii serikali imefaulu na tunafurahi. Sijui wananchi walikuwa nasema. Sasa tukieta tu sabotage hiyo program, ati ndio kasi ya Rigathi Gachagua ionekane ni mbaya, si ni rais tunatatiza, kwa sababu hii serikali ni yake, si yangu, hii serikali ni ya Rais William Ruto. So nyinyi officers wa serikali, mkifikiri ni mimi mnahujumu kwenda kutatiza a very successful program ya kupigana na illicit brews na drugs ambayo Wakenya walikuwa wamefurahia, ya kwamba tangu for the last 10 years this is a government of President William Ruto that imefanya kila juhudi kumaliza hii pombe ambayo inaua watoto wetu. Sasa muende hiyo pombe tena mchukue, mrudishe watoto waanze kukufa. Mkifikiria ni Rigathi Gachagua mnaumiza, mimi hamwezi niumiza, kwa sababu kila mtu anajua mimi nilifaulu. Hiyo program kama itakufa, itakufa kwa mikono ya mtu mwingine. Mimi kazi yangu nilifanya na nikamaliza, na nilimwambia rais hadharani publicly, nikasema rais, kazi ulinipatia ya pombe na haramu, we have succeeded. Okay. Lakini na rais, hii kazi tumeanza kuona dalili ina kuwa sabotage, na tukicheza na hii kazi tutarudi pahali tulikuwa. Na tulitumia pesa mingi sana kwa hiyo kazi, pesa ya umma, kufanya public participation, kuenda kutafuta informers, kuenda kufanya nini, kazi mingi sana tulifanya. Tulifanya mikutano, tunapeana allowances, tunafanya nini ndio ifaulu, kuongea na machiefs, kuongea na kila mtu. So mimi naomba my fellow public officers, please, this project is one of the legacies of President William Ruto, fighting illicit alcohol and drugs. Please don't sabotage this program. Naibu wa rais, kuna kando na tetesi kwamba kuna baadhi ya wafanyikazi wako kutoka bonde la ufa ambao umewafuta kazi, kuna tetesi pia kwamba haujawapatia contracts wale ambao wanatoka eneo la bonde la ufa, wana iyo, contracts iyo, na wale wengine. Ndugu yangu, hiyo ni fitina. Kwanza nimekueleza, nimekusomea ile watu yote niko nayo, na ningetaka unipatie jina yule amefutwa, just give me a name, uniambie fulani alikuwa anafanya kazi fulani amefutwa. Let us not bring wild allegations here, this is a very serious interview. Give me a name, uniambie fulani anaitwa fulani,
alikuwa anafanya kazi fulani, amefutwa kazi. Sikufutwa, naibu wa rais wanasema hawana contract. Hakuna mtu ana contract. Unajua tangu tuingie tumemaliza 2 years, and from what I have been told, our establishment took almost 3 months to prepare, tukaanza kuchukua watu. It's a process kwa Public Service Commission, but from where I sit, I think all proposals for employment of officers and other people in my office has been completed. And if there are some, I would like to know. I'll find out from the authorized officer, who is the principal administrative secretary. I'll find out tomorrow if there's anybody whose papers have not been processed. But from where I sit, I am not aware of anybody who has not been processed. But I also want you to give me names of people who have been sacked. You know, it's very bad kuharibia watu majina na kujaribu kuharibu jina ya deputy president ati amefuta wa college. Ningetaka mtu anipatie jina, aniambie fulani amefutwa, fulani amefutwa, fulani amefutwa. For all I know, yes, since I came to office, I think only 3 people in that office have been dismissed. 3. And they are not from that community. Ni watu ya jamii yangu. Moja hakuna kesi, alitumia kuiba mali ya serikali, ameenda kotini, amekuwa suspended. 2 of them, one was my PA, and mwingine alikuwa kwa communication. They were being used by my detractors to undermine my operations, so we stopped their contract. Nobody else has ever been dismissed in that office, and I hope if they are of good behavior and good character the way they have been, they will be able to serve their term with me. Your Excellency, ningependa pia kuna msikilizaji wetu mmoja hapa anaitwa Moses Chemweno anasikiza, anafuata kipindi kutoka place inaitwa Kapsuwar huko Elgeyo Marakwet County, na akaniambia nikuulize kwamba wewe ni kiongozi na wanakupenda sana, hii mambo ya impeachment, which way after this utaenda namna gani, akiongelea kuhusu uhusiano na serikali ya UDA isipoenda vizuri, uko na mpango gani going forward? Kuna chama unajaribu kupanga panga kidogo, niliona ulikuwa na Malala juzi mahali, kuna mpangilio kuhusu your mimi, future in terms of mimi politics, sina mpangilio yote. Hiyo ni swali moja, alafu nijibu yote mbili, alafu na swali lingine ni kuhusu mimi sina mpangilio yote. Ile mpangilio niko nayo ni ile mkataba nilifanya na Wakenya ya miaka 5. Sasa mimi nipewe nafasi nifanye kazi yangu. Sisi tuko katika chama ya UDA. Sisi tunaendelea kufanya kazi. But if then we are removed, then we will know what to do from there, but hatujatolewa. So uwezi kuwa na mpango na wewe uko kazini, si mimi simumenikuta hapa. Si mimi niko kazini. Naibu Rais, swali langu ni sawa tu na Edwin Kwambai, kwamba wakati mmoja tulikuwa tunakuona ukiwa na viongozi wadogo kama ule women rep wa Bomet, kuna siku ulienda mpaka ukafanyia campaign huko mashinani. Wa? Women rep Bomet. Yes. Ile Toto. Tulikuwa tunakuona na yule MP wa Mgwen. Lakini siku hizi hatukuoni na lakini simekueleza. Yeah. Simekueleza naibu rais. Nimekuambia yes. Msaidizi wa rais anawapigia simu. Mm-hmm. Wasikuje pale niko. Mm-hmm. Nikipanga kwenda kwa hawa anawapigia simu wasikue huko. Sasa mimi nataka nifanye nini? Na naibu rais, kuna pia uhusiano wako na mbunge Ndindi Nyoro. Uko na roho ya kusaidia wale viongozi wadogo pia wajijenge. Sana. Yeah. Ndindi Nyoro is my very great friend, and is one of our young leaders ambaye nime mentor and I continue to mentor. He's a very bright young man. Na ndio hujaona yeye akiongea hii maneno ya kutukanana. Umesikia tia Ndindi Nyoro akitukana mtu? He's been very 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 respectful na amejibeba kama kiongozi, and he has a future because yeye ni kijana ambaye anajua nini anafanya, na ni rafiki yangu sana. Hata siku tulikuwa na shida katika serikali iliyopita, siku nilikuwa nashikwa kila Friday, nilikuwa naenda kujificha kwake na kaa weekend na bibi yake Sofia ananipigia chakula. So ujumbe wako kwa viongozi ambao sasa ni wadogo na viongozi kwa jumla, especially members of parliament, sisi tunaendelea ku mentor young leaders, not just the ones who are elected,
There are even times I used to go to give lectures in public universities to mentor young people into leadership. And we continue to do so. We are not just mentoring the ones who are elected. We'll mentor the ones who are elected, but we also mentor those who aspire to be leaders in future. Tutaendelea kumenta hawa kwa sababu, lazima tutayarishe kesho yetu kwa kumenta vijana wetu wakue viongozi wa kesho. Asante sana Mr. Deputy President. Tunataka kuchukua break dogo alafu tukirudi tunakuja kusummarize. Asante sana. Jitap kalenji ntetuite na mitasoye tenginguni eng radio nengungko bata TV nengungko ngalale na bagenge ngagenge ak Deputy President nipaimi etap Kenya Rigathi Gachagua kakumusko ngalale.